Msanii tajika hapa nchini Kenya, Stivo Simple boy, ameweza kuzirai kile kipindi ambacho alikuwa anafanyiwa mahojiano pale Citizen TV kwenye show ambayo inafahamika kama 10 over 10. Tunaweza kufahamu kwamba imeweza kutokea baada yake msanii Stivo Simple boy kuweza kuperform, na tumeweza kuona kwamba pale mwishoni akiweza kufanyiwa mahojiano na host pale, Stivo Simple boy aliweza kushika magoti alafu ghafla akaweza kuanguka akawaacha watu wengi wakiwa na mshangao. Na baadaye tumeweza kupata update kwamba Stivo Simple boy yuko sawa, na watazidi kufuatilia waweze kuhakikisha kwamba Stivo Simple boy yuko salama. Maoni yako ni yapi? Tupia pale kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata updates kila wakati.